Kuna kitu kimoja mimi nacho naomba kusema ni kwamba ilivyokuwa kinafanyika vile, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza walikuwa na imani na mimi. Na mpaka leo yani kuna baadhi ya watu yani pande zote mbili yani wana imani na mimi. Kwa sababu faza mwenyewe anajua mpira ni kama kazi. Na mimi nilikuwa nafanya vile kama kazi. Nikienda huko sifungamana upande wote, nikienda huko sifungamana upande wote. Ina maana nikienda huko mimi nafanya kazi, nikijuu nafanya kazi. Ndio maana sasa nakuta paka leo imani yangu mimi kwa watu yani bado iko vile vile. Yani. Tofauti na kipindi cha kinafaza akitoka huko akija huko, ina maana ndo kajifunga kabisa. Usikuone, usionekane hata pale ulipokuwa unakaa unaweza ukahama yani. Wanaweza kufanya vurugu. Ehe, lakini kwa sasa hivi uje kidogo watu wamelimika. Wanajua mtu akitoka huko anaenda kufanya kazi, mtu akija huko anaenda kufanya kazi. Yeah. Na no, walikuwa wanaweza kukushawishi vipi kwa sababu mara nyingi timu hizo unavyokuja ukishadumbukia tu unajulikana kama wewe ni Simba Simba. Yaani ukishaanzia Simba unajulikana wewe ni mshabiki ni una mapenzi na timu. Au ukianzia Yanga unajulikana wewe una mapenzi na timu hii. Na mara nyingi ikitokea kwamba timu fulani imefungwa natafuta mchawi nani alipitisha wapi mpaka timu ikafungwa. Mimi kunishawishi. Mimi ndo nilikuwa nawashawishi yani. Kama alivyosema mzee wangu hapa, kikubwa je ni training. Kwa sababu nilikuwa na work hard na watu wakikaa sehemu hivi wakifikiria da bwana tunasema position ile pale hamna mtu fulani, lakini mbona kuna fulani anaweza. Wao wenyewe kaka katika vikao vyao unakuta anapigiwa simu bwana hivi na hivi na hivi tunafanyaje. Ah, mimi naambia sawa tukae tuzungumze tujue tunafanyaje. Na kweli nilikuwa nikaenda nikaa nao, matokeo yote yalikuwa yakitokea yani. Hakuna ile bwana huyu kutoka sehemu fulani, si ndio maana imekuwa hivi na hivi kutoka sehemu fulani. Yaani hicho nilichokuwa nashukuru mimi. Tofauti na kipindi cha nyuma labda mtu kutoka Simba kaenda Yanga. Ina maana Yanga akifanya vibaya itaonekana huyu mtu kutoka kule na maana ni mamluki yani. Lakini kwa kipindi nilichoingia mimi, nashukuru Mungu mambo hayo kulikuwa hakuna.